Hi guys, welcome to my channel. Today I have a guest. And this is my grandmother. Naitwa nani? Esther Wairimu Kimani. And I am May Wairimu, named after Shosho. Yeah. Mm-hmm. So yesterday I showed her my first YouTube video where I was doing makeup. And she was asking, niyo ni nini unapaka huku? Na hiyo, kwa nini inakaa hiyo color like when you put concealer? So I wanted to, nilitaka kufanya ukiwa. Ndiyo na kuexplainia. Amen. Sasa unachora na hii eye pencil ya brown. Aya, alafu sasa nichora hii side ingine. Please note, I myself am still learning. Bado mimi na learn. Wow. So unaweka hivyo. Nafi materemka na ya. Hello. Hello. Hello Masai. Shosho na jume niambia hivyo, hello Masai tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa kukaa kwa ajili ya kuuza Masai Market. Hiyo ndio inafunisha yake. Lazima ikuwe kadogo. Kadogo kana kujaga kama karain. Eh, kumbe unajua Shosho? Kadogo. Kuona naonanga. Haya. So nikishafanya hiyo, sasa nafanya ile yenye ulikuwa unaniuliza jana kwa nini hiyo kala ifanani na sura jana. Inaleta kuwa blight. Ilikuwa bright kidogo. So, hiyo, kile mtu anatumia ni foundation. Foundation. Na concealer. Hii ni foundation, hii ni foundation plus concealer. Iko pamoja? Iko pamoja. So, mi uweka hapa. Ndio uone kwanza. Hata sio kuona kwanza. Ndio nikipaka, niweze kufanya hivi. Fanyanga hapo karibu. Okay. Alafu sasa, napaka hiyo hapa juu. Okay. Mm-hmm. So hii ndio dark color, alafu naeka light color hapa chini. Okay. So, haya, so nimeeka juu, alafu naeka hiyo side ingine pia. Ni kazi, nimefanya practice mara kadhaa, na saa zingine bado, haitokangi vizuri. Ni kupractice tu, pole pole. Lakini ukiitoka tengeneza bibi harusi. Tatoka vizuri. He, siwezi hapo. Vile ulitoka? Jana. Lakini unajua hiyo ni kijitengeneza mimi mwenyewe. Mtu mwingine, haikuangi the same. Si nilijaribu na mamu, haikuangi the same. Ni ngumu. Okay. Unajua mimi nimezoea kujitengeneza sura yangu. Nikijaribu kufanyia mamu, sijui ilitoka aje, hata tu kupiga picha. Okay. Tulicheka tu. Ndio maana, lazima mtu afanye practice. Haya, so nimeeka juu na juu. Na hii ndio the darker color. Dark color. Sasa, nachukua yenye ni lighter, nieke hapo chini sasa. Okay. Chini ya eyebrow. Hiyo ndio itakufanya bright. A bit brighter. Sio sana. Hii sasa, ndio concealer. Lakini, ni light. Ni light. Kuliko ngozi yangu. Ndio ionekane vizuri. Napandisha hivyo. Ndogo tu. Alafu, unaendelea nayo hivi vile inaenda tu na jicho. Okay. Ona. Alafu sasa nikimix na huku kwingine, inakaa the same. Hawezi jua ati huku ni dark na huku ni lighter. Utato, tukienda. Hapana nitaenda nayo. Nitakuja kutoa jioni. Nasema. I'm taking Shosho to her chama. Utaonekana mtu wa siku hizi. I'm taking my grandma to her chama meeting. That's why she wanted me to do this. Ndiyo aone. Yeah. She really wondered. When I was doing the other one, ile video uliona jana. Ulikuwa unaniuliza maswali, maswali, nikakuambia leo, nitakuonesha, kabla tuende. So, I hope you guys can see me nicely. The lighting is not as good today, and it's because it's really dull outside, and I don't have light, so I'm going to post it as is. Haya, after nimemaliza hiyo, sasa tutapaka hii kwa sura yote, ndio ikae the same. Haya, so unaongeza hii, kwa sababu hii kiwa peke yake, sio kala yangu. Hii ni too dark. Too dark. So, nikitaka ikue kala yangu, natumia
una mixed. Eh, na mix na hii ingine light. Yeah. Especially kama saa hii kwa sababu tumeka kwa nyumba sana. Color sio the same. Amen. Haya, now I mix these two. Mm. Na mix zote mbili. Okay. Alafu sasa. And I just washed my brushes so they're not dry. Haya. Sasa, ukianza kuweka na hizi zingine. I have to move this up a bit. Unajua tunaenda kwa wanakujua baka ukiwa katoto. Watu wakarudi? Emi. Haya. Kuna kijana walikuwa wakikuja na yae, walikuwa wakija na kajana kalikuwa kakiambiwa utaoa huyu. Mkiwa tudogo. Ukweli. Sasa ndio nasikia hii story. Ati anaitwa nani? Kanaitwa kana fulana kalikuwa kanaitwa nani sijui Jerobe. Sijui. Nani? Sa Getao. Getao, we are coming for you. Ngoja, Kenya ya kata kuwa, lakini wa mama ni hawa hawa. Family hiyo moja. Na hata hiyo family hiyo. Enye kitao. Ha? Sijawai isikia hii story? Sijawai kukuambia. Haujai ni ambia shosho? Tukiwa blubu. Huu, walikuwa anakuja wanacheza na wewe. Haya. Walikupenda sana hawa. He. Okay. Tutaona wenye watakuwa leo. So, unaona sasa uwezi ona mali hiyo ingine ilikuwa? Haionekani sasa. And I will pull my headscarf down. Nikisha maliza kufanya hivi. Nitaivuta chini kidogo. Unaona nimerab hiyo ingine. Lazima ni correct kidogo. Unajiona uko na kio. Eh, niko na hii na niko na hii ingine. Lakini hii ingine iko low. Hiyo ndio inatuonesha. Kile tunafanya. Haya. Sasa vile nimemaliza na hiyo. Nitafanya eyelid. Nitaweka eyeshadow. Wewe. Eyeshadow wapi? Eyeshadow, hii ndio nakuonesha. So, leo, sijui, I think nitaweka blue. Sijui kama nitatumia hii. So, unachukua hiyo. Unaona hiyo blue? Nikiweka hapa, haikai bright hivo. Okay. Hapo. Kidogo tu. Sitaki kuweka too much. Leo ni Sunday. Wow. No, kidogo, kidogo. That would become smart. Asante. Cheerleader. Cheerleader. When do you cheerleader wangu? For those who don't know, I was raised by my mother and my grandmother. Kujitengeneza hata ukienda pahali. Mzuri. Kwa sababu unaweza pewa kiti kubwa ukalie ya pesa. Eh. Ni kweli. Naona kama wewe vile nimekuweka kwa hiyo kiti kubwa. Nimekupandisha cheo. Unaweza enda ukapewa kazi. Yeah. Ya kufanya na ufanyange pesa. From your lips to God's ears. Kabisa. Kabisa. Unajua hizo ni baraka za shosho. Ukisema, Mungu anakusikia. Ndio maana anasema, from your lips to God's ears. Yeah. Kile umesema na mdomo, Mungu asikie na afanye. Na kwanza itakuja inafanana na kitambaa hivi kidogo. Eh, kidogo. Yeah. Na pia trouser yenye nimeva. Ni navy blue. Almost. Kidogo. And I was wearing this. This. Haya. Sawa. Nimeeka. Sasa hiyo gold. Hapo juu kwa macho. Na nimeieka. Hapa katikati pia. Haya. Hiyo nimemaliza nayo. Sasa nitaweka. Eyeliner. Hii unachora nayo na ni black. Naona ni kama pencil. Hapa kwa jicho. Hipo tu. Hapo tu. Kidogo. Line tu ndogo. Unajua mambo mobo. Imagine ni kuona YouTube tu. Kule mnatengenezwa nywele. Hapana. Kwa TV tu. Ukienda kwa internet, YouTube, mali mimi nakuwekeanga hizo movie za Kikuyu. Kuna watu pia wanatengeneza makeup kwa sura zao. Vile tu mimi nilipost, kuna watu wengine wanafundishana. So hapo ndio mimi na watch na kuja nyumbani kujaribu. Okay. Wow. So nimeweka hiyo side ingine, sasa niweke huku. Nastaki kufikisha mwisho kabisa.
Haya, ndio hiyo. Kidogo tu unaiona? Yeni. Black na black. Black na kidogo tu. Alafu niweke mascara. Mascara ni ya hapa. Eyelash. Kwa eyelash. Butu. Inaitwa? Butu. Butu. Tujuere, butu tuwa macho. Butu. Butu. Haya. So, naofanya hivi. Ndiyo zikae. Kama sinaenda juu. Ikienda hivi juu. Kumbe shosho unajuanga makeup na uniambiangi. Hoi, mimi sijapaka. Haujai paka? Nilipaka tu nikiwa kidogo, nilikuwa napaka kitu hata ufadhe ya kuwakeona. Nini? Kidogo kupaka makeup hapa tu nilionekana. Na vile ulikuwa unafanya hivi? Na makai unajua. Makai. So, because there was no blush a long time ago, shosho alikuwa nafanya hivi? So that the blood rushes to your cheekbones. Alafu zamani watu walikuwa naeka hii wanja ya black. Waja. Kwa nini? Kwa eyebrows. Mimi sasa ya black naekanga huku. Kwa mudomo. Wow. Nilikuwa nimeeka Vaseline. Ngoja uone. Naeka hapa kama line. Kama sirufu. Siru anaekanga nyekundu. Antishiru. Alafu na black hivi. Sini the same. Sasa naeka hivi. Lakini sitaki kuweka mingi. Kidogo tu. Unajua mtu mweupe akiweka ni sawa. Lakini wewe hauko mweusi na hauko mweupe. Unaona? Hivyo kidogo tu. Kidogo tu. Unaonekana smart. Alafu sasa ndio unaweka lipstick. Niweke gani? Niweke hii. Wow. Niweke hii, hii ni dark. Niweke red, hizo ni same. Kama niweke hii. Weke ile si bright. Yenye si bright. Hii. Hii. Aya. Be it. Actually, hii ndio yangu favorite. Aya. Naipenda sana. Naipenda kusagua. Unajua hata guwa mtu ya nasaguanga. Una machidhani ya nagani. Una machidhani ya? Una machidhani ya nagani. Aya. Lakini justaki ikuwe dark sana. Kidogo tu. Wow. Tuwezi rudi rifas. Tungefanya. Ungefanya? Ukiwa mdogo? Kama ilikuwa kwa kama vile munafanya, seni ungefanya tu. Haya. Ni hivo? Kwa jiri nikuwa. Nimemaliza shosho. Other than powder. Tuwede sasa. Haya. Haya, ni nini ungependa kuambia watu wa age yetu ama wasichana young as advice? Nini ni ungewaambia? Ni kuwaambia, mulizaliwa wakati mzuri, na nyinyi, mujishunge mtu asikapote. Kwa ajili sasa, sinilikuwa na kuambia, nimeona huyu kipindi. Musana ananunuliwa nyumba na mzee. Mzee anakuwa, kisema sasa kuna bibi kadogo. Na hii bibi kadogo, uwezi vumilia hiyo kukaa na mzee. Mzee hawezi kukupa maisha ile wewe unataka. Ni nyumba tu unaona. Ni nyumba tu. Mambo ingine ya udogo hakuna. Haya, hiyo ndio nataka. So watu waache kufikiria wanaweza kuwa bibi mdogo wa mzee. Mtu asifikirie hivyo ataharibu maisha yake. Kwa ajili mzee atakaa umunda gani? Na pia unafanya familia ya mtu mwingine ivunjike. Ivunjike. Mungu abaya naka. Mungu anasikatirika na wewe. Yeah. Sina. Thank you guys for watching. Asante shosho kwa kuja. Amen. Nimefurahi sana. Amen. Shosho is my second mother. Amen. Nililelewa na shosho na mom. And when I was very young, auntie. Yeah. And you've also had shosho akimtaja hapa. Very good. Nafurahia wewe sana. Nakupenda sana. Nakupenda shosho. When your second mom. Yeah. Asante sana. So I've lived with shosho for at least half my life. Yeah. For at least? Yeah. Hizo ni miaka mingi sana. Wakiwa mdogo wakati ilikuwa naitana shuka. Badala ya washuka. Washuka was our neighbor tukiwa buruburu. Shuka. Shuka. Santi. Haya. Thank you guys for watching. Like, share, subscribe. If you want to see my shosho again, niambieni. Ndiyo shosho akuja apatiane advice pia. Hello. Hello Masai. Hello Masai. Asante shosho. Haya.